Boom. Watukufu wa jamalifu do wombe Mwenyezi Mungu ike ganywa nono njuha wanono ho hanza rabbal alamin Mwenyezi Mungu ya rijaliye heri na baraka na mvuu na suha ho hanza rabbal alamin Mwenyezi Mungu ya ripuwe neshari shahuwa na damu apeu ya jaliye ho hanza rabbal alamin Hasun sipia likiwa nadamu wahanzana na uvinzana na umihumiliana haher na baraka he kudrat lahi ya Mwenyezi Mungu. Watukufu Mwenyezi Mungu na hifadhi haina mwana mkomori ujundo mala ni hontipia yalipuene shari shahuwa nadamu wapeu ikao hauhima haumana haushidana hautafitna mzee lejila ongale ya hunu alo lejinga le ya hunu anugwa jweshe zuamba o Watukufu Mwenyezi Mungu na nike heri na baraka na mvuna suha na unono ho hanza rabbal alamin Mwenyezi Mungu aripwene shari shahu wanadamu wapeu ya jaili alikiwa nadamu hanzana na uvinzana na uhimiliana haheri na baraka. Watukufu rahane janjar maze suje za hangu haukanga mina suje ya kuplu wafanyao wazi wazima e mwanamshe haundu kiltas asofde mwanamme, haukaya walola na kwa jakana kiltas, banda kwa jakana kiltas, ye mwanamshe hazaya, ye mwanamme hatahamru wa mnikama pesa, harekonese ula mwana, e mwanamshe haundu resepise autorize de travail, ye mwanamshe ufanya hazi ala harmaani ala kuzin, e mwanamme yofanya plonge, ula mwanamshe hadungu ya mrumaha ya umredanai, finalement vous sortez d'ayene marabu wakofanya hazi hopani yende hata ula mwanamme banda hopani wa utimizi kabula ye mrumme ya uhomola wa hazini ye mrumisha ya uroha ya bengu rantro hodahoni ye mrumme yotimizi yohenda kajaparo enda hundwe mrumisha yabo ya ushangaya ye mrumisha ngu utimizi kabula nore joda honi ntumparis hende hatu nduwa lae ngu sorte daena ya marabu wala ikawo fanyazi wazima. Habie mrumisha ibada gazi mtabisha o, yazie base pabian, ola mrumisha asia o, hende hamfitini yao hazini, kumkwaye mrumahe, katina kiltasi, zilati kiltasi za hai. Garjo hujarme hajisi, karna uba wanade mwanu nafas, gerade mrumisha warendo anjema, wanziwa wabenzewa, gota uo marabu sinema, mfanyazi wazima, ubalase mrumaho na voye dene ya hezi kiltasi kejahisa holibe mwanadamu ikawde ya deklare mwana. Karna uzia huwananizo wanadamu wanu waelewa ya ukaya. E ya hunta mru ni arenda mru njema uwa mru kajumdi waza. Doze msuje, Mwenyezi Mungu narnike khatima njema izo deza mwado. Mwenyezi Mungu narnike mwisomo ma izo deza mwado. Doze msuje, shababi bwana njomba ulohunu Marseille. Ikawe bazi hae, yo ufanya hari wangu misafara, harenge mapesa hunu, ika 6000 euro, ya mapesa hunu sipia, hani kwa 6000 euro hunu, yende Dar es Salaam, yende harenge mwana na mzadze, ikawe ya mrumme nge hunu, hafanya ni za ufanya, hani kebwa na wei mapesa, wiu bonjura la wia Bakar, salamu alaikum wa vutus, hani kebwa na wei mapesa, ebwa na wei asi Dar es Salaam, ili hende ya renge ola mrumshe. Ne mwana hende hula, hende ya renge na mapesa hula. 3000 euro. Yaka ne mwana mshe, ya boyonti pia iyo. 9000 euro. Hawazinisa, harejei hunumanga. Watina kambi ya mwana mshe ukaya. Gamwendo ni rejei. Ya mwana mshe abaki hula. Banda waonana,
hampara katujusa, katumfanya tambasi, hahunuba leman eba naula hareje hunu Marseille, yemrume hampara, hampara, hamambia nganjuambia turamu bakutunjibu, hamambia ya ukaenda shitaki, walebaiki huambia turamu, kana nshida nifanya hatamba nrongo, na mwele manademu yafanya upewu, ngarjo ujaruma esujeyo. Watukufu, rahare jajaruma esuje hatu. Na mpartaja ukaya gabo video ntina wikaza maona. Ganjobulia mwishie leji. Ganjobulia mwishie leji. Rani jajaruma zesuji. Waima na mme na manamshi. Min tujua ukaya inu kuplu. Avre u inti kuplu. Showa ili gwaonda ni ngware mao. Gwaenda u Burundi. Gwa uhawazi. Ntujwa waide maname shida kaza telefoni. Raili ye maname ye viola. Ntujwa waide maname ya kaza telefoni. Shahai na hali. Ye maname galaju kaza telefoni. Banda gujoka ule memrumshi. Ye video banda gaminioba nutserewa. Gamjoka zambabi mwishie. Ye maname shi ya kahawazi. Ye maname ya kahawazi. Hama wakawenda Burundi. Dangwa uhawazi. Saspure uke wafanya. Ye tuliamando. Ijo mkinisha bada wafanya tuliamando. Wajiri mbalbala. Hau ye maname ye viola. Ihuru. Ola maname handisore me manamshe na balangwa uhawazi. Ye manamshe mwambo ni uwe ni uwe. Ye vidomrungu wao nubo wawana uwe tanda juu. Ya wawu ye manamshe. Ye maname ya luhawazi. Emanamshi alo hawazi. Emanamshi adongo jusandaru jau. Yanzu ya jidefande. Na bonge hawazi. Emanamme hakontinye jumahumrema. Ntina uheze video maona. Shaga mjokaza mwishie leji. La emanamshi kuyambo ni uwe ni uwe. Subhanallah. Saspure kawede emanamshi. Diakaze telefoni. Ya registre. Ya unesia uke emanamme ye viola. Shansujwa ye wanungwa ukwankupu. Ye wa imru mshahahe. Ye wanu wahibana. Ye kawe mri ya kaumuhiba. Yeske se oblige. Ya kaze telefoni. Ili do filme. Ye haka ujo wakangu jomua. Allahu alam. Garjo ukaza rdombe hewe. Kariri ya mnyezi mungu. Mru mshe kare mwa. Mru mshe kare mwa. Mana mshe kare mwa. Mana mshe kaulowa. Gamjo kaza muishie. Wakati mana mshu ambwe ni uwe. E mana mshe gowe tanda juu. E mana mmegumremo. E mwanamse nguveho madaru, nabala hawazi, mrungu wano pia. E mwanamme bahe mgureme mwanamse, ilele sangyo hawazi. E mwanamme wiha unrubahati, raile mwanamse waibanda ukaumua, kajahuzinga ara yehosoni, ya huivura, hau ya ipua, chahusia mwongoremu mwanamse bane mwanamse haho, mlo hawazi. Mimi akili yangu, gamambo bale mwanamse waye, mimi akili yangu, gama bubale manamshe wae, haka ufilme, baila abitudi ya manamme ya koumua. Ya pae moma, kabati wakati, ikawe video inu, njoko henda ata ni ibenue, hauanu waiwane se impossible, hauntuju waikaya, ea nibeshe video, gujo oze ipartaje, nyezi muna jali ati ipartaje, haukaya yabo, gartu hauze nguo, garandu hawazi, nyezi muna mtapote. Na mpartaje mtazekue. Ukanga mjongo, ukanga wa makababa na mabibi. Sile makalima, wa urenga surwa ya. Ekanga nyabo mwimama mafoto. Kamtu partaj. Eske se normal? Gamtuyo mwishie wembo. Uti ni uwe. Ni uwe, ni uwe, ni uwe. Ngureme manamme. E manamshe makone na mabeye. Na vale manamshe halala. Wetada juu. Gulongo tu samidu na walangi hawazi ya jitapilie. Ye manamme bawe ya mtengela gumbremo na wala halele sangi hawazi. Eya ka ufilmendo. Saspure kawa de manamshe. Bande manamme ye viola. Gamjotria mwishie maji. Woyambao ti nireme nireme ni uwe ni uwe. Subhanallah. Nyezi mgunarnike khatima jema. Nyezi mgarnike mwisomema. Nyezi mgarijale hirna baraka. Yarijale sitara. Wana shohatu mdo juwa. Wanwa umenu wana umemuarenga o. Mdo tiso jilele sa. Hadungu kababa na bibi. Litona hata mraji.
ba uo vraiment uo upeu gamjo ujidhulumu gamjo ulawa gamjo gamjo ani gamjo ulawa nthi. Si c'est comme ça gamjo mtuye video wala gamjo tuye maji kamna uona mlambo ya ukanga wanadamu wa peu wale kumsalamu harusi omrukade na mrumshe itanda juu haukaya helikaudo walio hamaware metulia mwando watimizi. Ça se pourrait voir quand ça va en germe tout le abidi, va dire une belle belle et un bambin rano, jamais c'est pourquoi wa kau film. Est-ce que madame Chia joue que madame Meye violent? Mwishia lejibu yambo niwe niwe niwe. Mwishia. Subhanallah. Namete s'il vous plaît ekanga mwishia. Rambie mwana mmewe ke mwana damu wapewe. Nyezi Mungu narinike hatima njema. Nyezi Mungu yarinike mwiso mwema. Nyezi Mungu yarinike sitara. Nyezi Mungu yahifadhi wanasho hako. Wanadamu wanu wanasho wanadojwa na umekaudu wa warengao. Wakati kawe mwanamshe ngwambo ni uwe ni uwe ni uwe. Na bala wangu wa uhawazi. Eske mwanamshe huhenda hata ili ya filme ya hense telefoni hajua kemru mme emaname wengu jomua. Aske hajua kemaname wengu jomua. Iha kauli nda ukema na megu jomua. Izo nizo ikawo ranzori juwe. Haukaya. Ye telefoni hansuwa mbaba hanu. Yifikse she iklanda. Ijo mkinishi. Ya ukema na mewe ye viola. Haukaya heli ya kaure mema na mshe. Mrugu yisu kaya ye viola. Haukaya gajakana atamba piti. Gajakana atamba ubinadamu. Ya mwanamshe ulo hawazi. Na mwanamme ulo hawazi. TikTok usatibulia basa. Mwanamshe ulo hawazi. Na mwanamme ulo hawazi. Ikawo tikaza mwishi ya leji. Shanja jomo nesane video. Ikawe mwanamshe. Halala harmale godoro. Ye mwanamme gumremo mabena makode. Ye mwanamshe nguvehe mindu. Na balange hawazi ye video mwanamshe ngubuo. Gubeho na ujidefande. Na balange hawazi pia. Ye mwanamme vahe nge hawazi. Mrungu jwamba ukaya. Wafanye premier turu, watimizi, wajiri mbalbala. Walekum salam la reine, walekum salam wanei. Wafanye premier turu, ye video helilio, mjajo mwane sana. Sha mwishi ya nyimloti ni Facebook, wana mkazani mwishi ya mwana mshia mokaya, niwe, niwe, niwe. Ye mwana mmeha msindi ya mwale godoro. E mwanamshe nguve homadaru, haujidefande, na balange hawazi, wati na sutia, wati na sleep. E mwanamme hamdubi ya male godoro, ngumremo, gumbiho. E mwanamme nki hawazi, wati na sleep. E ya kaufilmendo. Ijo mkinishwa ke mwanamshe, haramba ke mwanamme ya viola. Haka ujwa kasuri ngujo muwa.
yode mana ndia nge telefoni ya kaza filmeo. Yebo mana mshe, banda ukahawazi, emaname akahawazi, mkawana kode wa itanda juu, ye video ya haongwe ipartaje zabani. Ye gwene so wangu zabari. Ye video ipartaje wa purkwa. Maname mshe ikawa ulo hawazi. Ye mrume ikawa ye maname ulo viola. Ntujwa ukaya ye ila kuplu. Ye wala wahibana. Ye ila justi turubahi. She maname mshe ngwambo. Niwe. E telefoni gizombili. Yabonye mlo Facebook mwishi yabona mkazani makawishi yabuyambo niwe yemana miatsongo mrema na umrombesa TikTok kwa na ujua wishi ya wakati kao si pataza telefoni zombili shabwana shohang hewe kamdo fikiri wanaume muarengao kamdo fikiri wanaume wa mhibaoni kamdo fikiri wanaume mwaniko aminifu woimana mmena manamsha ikao waka hakaubihe manamshe na manamshe nge hawazi. E manamshe hawazi watina hata mbangu wabozungo juu. E maname baya mtubi yapo godoro juu ngumbiho gumrema na maname haka hawazi pia. E manamshe ngudongo juu semi ndu ya jidefande na hapo ngubuo wanrugwa mrungu ono. Yapobo manamshe heni mrulona akili na hikma Gurambuo, ngujuo, ya ukaya sura certain, vala wade wafahansi ya video, ya telefoni, raili ya maname ya viola. Ijo mkinishia. Ijo mkinishia. Shabu anasho hangu. Nazimpareni. Hauka haini mrulona hikma ulona roho. Yo ujua ya mrumme mru ya mrenga hao. Sha winju hanyu nyuhanzu wanaume wa chamfu. Nyuhanzu wanaume maviola. Nyuhanzu wanaume wa tona roho. Nyuhanzu wanaume wa levi. Nyuhanzu wanaume mavurabange. Nyuhanzu wanaume manukana ize hanyo. Haukaya desole. Haina mrumvula msi. Gamjo ke la plupart de gens gamjo ujisante vrema mali. Juma mbale kuya. Mimi tulamu mrumvula msi miu wana ukaye mnukana ye hanyo. Mruna heye usi juma fu. Gabwa treteo, gabwa swakio, gabwa jirengezao. Shahaini mdumvura msi. J'avais une copine, désolé blanche, haka uvura. Njaparo kubali, désolé botiro, ango accept. Nam capture, mfanye, je m'emba le stack, ça arrive. Et wakatra kakomori, mrujwa upanse, gamondo faransa. Yani ze filmu zika udoni hadaya. Mruka udono kwa wazungu wano na valeri. Wazungu wano vrema sele diamant. Shari rambu wakama na mshem kumori. Yena ladha, yena sukari. Ya ujiva, hakomportoma, hatabia. Rahano wazungu upande wa urahafu. Sha, banda haka uvura msi. Njaparo oze na maga mtsengeleyo. Yabo dezole ni mkovuro msi. Hauka gamjo kawe njini uvura. Gamjo utabia izo minabao. Shami mgu mvura msi. Manamisha mvura msi. Njajo paro heda tanfuvele kuraj. Ni puse ye bushi angu anvel de sa bush. Se impossible. Nyezi muna niki khatima jema. Ye problem wana shohat. Gamrenga wanaume ma violeur. Wanaume ma bandi. Wanaume wale vi. Wanaume ma vura ma bange. Wajangwa mwaoni. Kama tujirande konti kasesu, walu tuwanu wa ume. E manamisha watu woy. Woy manamisha ikao. Ye video isa ilawa. Karijao na logozi nji. Ito tunyoke manamisha ya kahawazi. E manamme ngumremo. E manamisha ngujusemi ilu haujidefande. Gudungwamba ukaya niwe. Va e manamme katu ezite homrema. E manamme katu ezite hombiha. Ne maname hamtsengele manamshi hamamie manamshi na balaye yani yezizi ngetsongo heda mbio ngumbiho sheke manamshi akamale hatsojo izingara ya isasanye hau ya ipue hai bambi laisse-moi tranquille hau ya ipue hau ya ivure sha hanjia imani guji defende gu esquive
gubayo ili ye mwanamme yatsijombi hahamtimizi. Chez mwanamme, t'as trouvé le courage hukana ukahawazi avec ton truc que tu montres, ton zizi. Ye mwanamme, elle était toute nue aussi. Tu trouves le courage ou tapem lumche. Oui, kana uzia. Oui, kana uzia. N'importe quoi, laisse-moi tranquille. Ils appellent fantôme, arrête de m'appeler. Ils ont des antabichas. Ils ont des antabichas. Changio yaukaye manam shewaye. Haelewa. Yaukaye manam mesun gujomua. Yodebane manam shakahonda suri. Hauke manam shemlugio leokaya. Yemanam she de hanse telefoni filmeo. Hauka sura kaujwa koye manam me violent. Winjwa wana shakunyutsa wa wana umewambi haoni. Yabom lihitima. Yutsawa wanaume wa jumre mani ya bom lihitima. Bouge wanvimu, tina hupara. Tela tu insiste de m'appeler, tina hupara, bouge. Ya Latif, nyezi muna nike sitara. Ye manemse ulu hawazi, ya hubulia le fleuri, uliwanao. Eske ngo humromvu unasuiha, umreme, umue. C'est quoi l'intérêt de frapper une femme? Ika wa hunike zungoza. Ha utsule zungoza. Ya Latif. Gam aminuke video. Gam joizima direct. Shan soka hanza. Njeni kaze uwa komorua ishiye. Woyambo niwe niwe. Shan jajo paro joi hizabara. Nyezi mgu narinike khatima njema. Nyezi mgu yarinike mwisomu ima. Ni wanashu watu mdoju wana ume muwarengao. Ni wanashu watu mdoju wana ume mfrekanteo. Ni wanashu watu mdoju wana ume kaunga nidanyinao. Hauka mrugu yelewa uke manam shewe ya kaujwa ke manam meye viola. Ganjo hubloke papa na Yanis. Ganjo hubloke, ok? Anjo hubloke. Je t'ai pas invité dans mon live, ok? Vas-y, commente pour que je te bloque. Watoukouf, des gens qui ont dans mon commentaire, il y a beaucoup de gens vidéo. Il y a une vidéo et il y a une vidéo. Il y a une vidéo, monsieur. Il y a une film. Il y a une vidéo, il y a une deja gabo wa mu hayon wayon ye banda ukahawazi ye ka importance unenge video ya wi tsambaz one se violence ay maname na we gawe hawazi c'est quoi l'intérêt regarde il y a beaucoup de gens qui confirment. Kawasawa une vidéo. Il y a beaucoup de gens qui ont confirmé kawa une vidéo. Ils ont des antabiches. Est-ce que y'a faïda dans des ou par exemple violent? Na wewe hukahawazi. Pourquoi watu jistai? Wazima ya vidéo. S'il vous plaît, Gawana de moi mérite, ni doit bloquer. Lewa. Aoukaya Gabo vraiment déjà vraiment désignar. Chiazi. Walovanu. Wafkrukaya Oluan Lissao. Bientôt, Ganjomrengani Hazini. Harmomezi wa juillet. Ganjomrengani Hazini. Aoukaya, je serai responsable. Ya entreprise. Ya ouhouza. Hunumanga. Gamjo njia hamu, mkusulhe zero, wakati kao, mrungu jafanye commentaire bidon, ya kiulabe na mafiti,
Oui, madame Marlène. Olia ya wona ukaya wengu ni reveye. Si wana umema kalboshi. Wajinga malaba. Chamdu gujaba lufango za kibakani. Nyezi muna nike khatima njema. Rambie ye manamshi. Nane manamme. Wakahawazi ye manamme. Yaka uwe manamshi. Harmale godoro. Ne manamshi gatutnu. E maname akatutnu. E pourquoi maka urenge video ya hanyu. Mui publie. Pourquoi maka urenge video ya hanyu mui publie. Uwe manamshi ngojoke manamme ye viola hahuwa. Haka uhubia. Hukahawazi. Hakahawazi. Pourquoi wakaurenge video wi publie et wa wone ce que mon ami est violent. Wone ce que mon ami est violent. Ye mon ami wa peo, hu di wa zasi ngoza. Kesi ngoza nga zo wone. Watukufu yoti de sujet. Ika do loni oval, ka violent bref. Ga jorma ze sujet. Je me dis tranquillisez mon chien, c'est un sujet normal. Rare déjà, j'ai un sujet. Je me répète, c'est PIB. Ou un zéro hobby, ou un voix zéro. Ou un si qui t'y a zéro. Je me dis, je me plonge, je me plonge. On dit, il y a déjà un peu de temps, il y a beaucoup de temps, il y a une plonge. Il y a beaucoup de temps. Je mange, je paye mon loyer, j'achète mes habits, je donne à manger à ma maturante. Est-ce que c'est toi qui me donnes à manger? Wa alaykoum salam, ma chérie. Est-ce que c'est toi qui paye mon loyer? Ya Latif. Est-ce que c'est toi? Que vraiment je réclame mes droits. Raham rejaba hatisha. Saram bavila maname. Le coup de cœur me commente le don d'Aulada. M'lui est déjà l'itimisi. Aoukaban, ma kababa yahoa naoume ma zadze. Wakokarma ze commentaire. Kwa japaro jawa affronte shababi hamandao. Merci beaucoup, Milas. Chawa ou jawa kanti. Wana commentaire wa kisarambavi. Ye mouni commentaire m'roumche. Wede abidi adoufanya na commentaire déplacé. Chamaname, yo affronte maname Hamadaye. Chamdu kado kansi wewe javu, wo hamba dume kanga. Hobasha e fasilia dume kanga, womrume sarambavi. Womrume sarambavi. Kamna wona maname sajiba nefanyi mna komantari wabatani, chako jonga maname, ulona kwenze, ya fanyi mna komantari we javu, weti bogosi. Wetsi subhanallah ye mana mehamadu just put affrontem ya rab garde on maze sujet zamando atukuf raja jar maze sujet do mambia ni ukaya jue banu likalim ni kan miadi ya ukaya jue inshallah tuera moi en personne ganjo kaudo huza des conteneurs et des tonnes de tonnes de basmati au mois de juillet unu. Kwenda out, inshallah, gamjodo livre, haini mzazi, na haini mungu, ulohu nu Marseille, gujo ni parati mpaka ya deplase, ya bengo balio shario yende ya hule, sha juste mruna ni pare, ganjobalia ni depose, haruma ye bati mayam. Yo premier avantage, junior la basmati, o oh, winjo aze magaza unu Marseille la 20 kilo, Galendao 50 euros. Mimi gamzo do huza 45 euros. Ze magazan wanzo do huza en gros. Rane jajar maze sujet. Ze magazan wanzo do huza en gros. Gamjo hulizam rubaike kontiner ya kamil. Junior la basmati dzima la 20 kilo. Ye wanzo do huza ganjo muliza dzima 40 euros. Ganjo hulizam ru ye ma grossiste. Hunu Marseille, nana ye miji ya bavuni, ye wanzu ya do huzen sohole, ganjo muliza juni ya zima, ha 40 euro, yende ya huze 45, ha 48, c'est à lui de voir.
Nini kawo gagne hunu gagne Lyon gagne Nice gagne arme province yomi adinam nikani henu akatim joni para ganjo de place ni bale camion jendo livré hatarme miji ya karibu na Marseille ho han zahiro balalamin wazaza hangu wanasho hangu nana nyiweza shughuli hunu Marseille c'est pas obligé mbiya bali eshario ya bengu de place Oni para tsiwanzia gamjodo huja quartier par quartier. Quartier par quartier. Gamjokana jour Flispiat, gamjokana jour Le Rosier, gamjokana jour Belle Demain, gamjokana jour La Bisserine et Mirayon tsipia gamjodenda jour par jour ya bohaini mungu joni para ye frère. Il y a des placements, il y a des livres, il y a des gratuits, il y a des garanties de Sahiliche ou à Comore. Lyon, gardien ou de Jessai, Risahiliche ou à Comore. Hardice en Gamrengo, plus de 5 à 6 personnes, Wanrohazi, Rijo Fanyazi Wadzima, chacun n'a rien gang à Mambo, Ntina ou Rengam Rulona Kirtas, gardien Renga Yotabiho, il y a un Rembahi Ruyale. Watukufu, Ni majalu, ma kababa, ma bibi, njoka udo vuwaze muweza hanyu, tuiramu yohamba manziwa. Roa dada, roa jaze, roa nasho hangu, wa unanza. Gamfanyo za uanziza. Wasailishi. Sida zinu bai. Nana zinji, na zinji, na zinji. Zinu proje, gejwenda ata fi. Garjodo zihuza. Gajono balia lo deposi, lo livre. Mbate, izo zonti pianga zijo huja. Yabwa winji na mbwe matu, ne mashishi yo mlinde. Eske se pa un rêve? Eske se la verite? Gamjo uona, gamjo ukahai, gamjo uona wenji, haukaya. Hai ni manadamu, manziwa, nyezi mdo komunika bahati. Mrushi dana na mru manzamali, cha mru kashitana na mru manzabahati. Yabwa nyinyi mabibi na nyinyi makababa, Waeze kont fantomu, vous pouvez vomir à une haine. Shangam soubouti mabienye ukaya. Longue vie avouni wa komor, wadzadza hangu, wanasho hangu. Nene midjab avouni, yomi adinam nikani ya ukaya. Gardjo de deplase, rowasu l'arme midji, rojaro livren sohole. Nana hunu Marseille, haini mzadze baike hu demande djuni adzima, utsuonen zero. Baganjo de place, les camions, ni oujile bo mango ni jen de posen souhouli. Watukufu garenda on maze suje zahak. Ribouliye, ye ma karboshine ma bibi, wadosi kiti aze mou. Sha manziwa manziwa, turamu ye manziwa. Haina panu ya henda yowanziwa, yowuhimiliwa, wababa na wazazi, paske izo mnyezi mgudi yafanya. Watukufu ngarijao harmaze suje za hatu. Jelikati mnikani miaji, ya ukanga mjokana toni adetoni. Ninike walo mabavuni mwangu, gratu, wale, waelewe ya ukaya, C'est le meilleur basmati. Ou alors, ma bavouni mangu, gamjoanika, gratuit, ou alors, ou zen sohole, ou alors, ya ukaya, c'est le meilleur basmati. Watukufu ngarjor maza sujeza hatu. Nyezi mgu narniki khatima njema. Yari nike miso mwema. Yari jali heri na baraka, inshaAllah. Boom amafia. Suje ya mando, jeni kataba mina suje mbili. Kuplu ikawe mrumshe, hende hafitine mrumahe huhazini. Da, gehawara wa hemarabu, wakofanya hazi, ola kuzini wadzima. Subhanallah. Suji abili, ya banacho ulo unu Marseille. Ya renga, plus de 9000 euro. Ya deplase hende ya renge manamu shohatu na muana. Ya warenge uja unu Faransa, hanikiwe 6000 euro unu Marseille, hasidan salama, Hedi hati mizizuwa ye 3000 euro, yo 9000 euro, haka uhaha jazahe. Kajambi ya ulamana mshene mwana,
ya ukaya ngamla jai Faransa. Haja hunu kwatu mjomba habari ya mrumeha wapara. Hampara haundukabala harajai hunu na balaha mbangondu ya warengi yaje. Gejuma umena semana mme ya umambia fanyezo ya nzao. Hamambia ganjambia tulamu haba wantu maza ganjambia makalima. Haukaya sikari pasheo sula se avertisma. Yekema na damu gemzilo. Ijani mwanesa ukaya ngasu wa ukingia. Ikagabu wanada makoutabia kasu ufanya jau. Yoko ufanya jau desuja. Sidi yale wa armu. Sidi yale wa shishonone. Shadi yale wa mihono. Ni ufanya jau. Watukufu ngari jau harume suji ya mwado. Wanaswa hangu na mwema shishonyu muishie. Haukanyu wanawashe winju wa hanyu. Gamsubisao mbii. Ni utabishiwa. Shanyu udiwaza njema haraka. Ni udiwaza njema mare ndo haraka. Yekemru mmeha ufainia. Leo kajafanya. Wawusu mitu wamba kajaparo nifainia. Inukupi. Imana mmewoi. Haunu yoka ngulolo manamisha utso na kirtasi. Bela ala kangu juenshi ampe. Gujo katrankili dene mrumsha hai. Bela alolola mrumsha. Hambali yanga evito wa mji. Ntivumbuwe yoyikalu wafanyo hazi. Hakabuwa nadamu wa ntipia mwa juo mjua. Habale mrumsha hai. Kwende alumu mna mjiola. Wende warenge mna nyumba. Kwa dongo kaza. Imwaname haka hazi ni warangu hale. Gena kiltasi. Ya ukanamuwa, gena kiltasi, ikawo yoti ya hae. Ya mdumishe ngujuo, ya mwanamishe ndato mbiwa santi. Hakansi, ula mwanamme, hajidobri, haka utowa 10,000 euro, hatuwa 5,000 euro. Hula hende ya deklare mwana, ya mwanamishe basa kizamba ho, gena resepise otorize, ya ufanyo hazi. Ya wola mwanamme ngufanyo hazi. Ili ya udoli kide ila deni. Wataha mru, wamnike mana, nemru mshe, yende afanyi hazi. Ika oblige, ya mbye patro wahae, ya renge mru mshe, hula hazini, ya mru mshe ndi adofanya la kuzini. Bade mru mshe hende, ola maname mwezu wa mado, mwezu wa vila tawararu, ola maname hadiso jitwa, yeti ka urenge mru mshe hangu. Hazini humu zabari. Yena mnaje manamshe emrume ya jitwao. Guono shanzuma ya emrumshe. Gumtso zadabu. Nemrume garma plonji. Emrumshe ngufanyo hazi hopani. Dayena marabu. Harambwa ukaya. Gabo nongozi kulweshe ho. Za emrumshe hae ne marabu. Rongo za husu. Rongo za plonji. Na pani. Wako utimizi haraka, wako kupani. Waka mudamu nji, yeke mrume atimizi hazi, yo unrakabale mrumshi atadi atimizi, hede zahe, ge mrume yaji atimizi. Ye mrumshi atimizi, ye mrume amabe ukeka utimizi, lobeza ndo tapilie mwana. Ye mrume yotimizi plonge, henu wakatendo dahoni, gajaparo parise mrumshi vala. Kajaparo hundra mrumshe, vala. Hajamde lombe mrumshe. Ngotanda hutimizi huranta. Yengo konda hu. Ano mubila tila uliya wangu. No, yoti kontra. E mrumi haka ujini ka pouvoir. Ya banda yeye diafanya tu purtu. Hata mrumshe ya hundra kiltas. Hafanya ukaya katsulo na mrulo na papie. Ya tijoja hado mfanya zweka udo yanzao. Halo lautona. Hatuwaze mali, nguli kide, nemrumshe ya hundra kiltasi. Yemrumshe bada hundru, yende hata wajiri mbalbala, ola mrumme mwanzo taratibu, yemrumshe ya rudi hazini. Haukaya ngumtsoza adabu, ngumposheo, ngusorte, laena ola marabu wafanyo hazi hopani. Hasa harambua, kangusorte. Baba ike ngwa hopani,
Ye marabu yo ujua hako memru mshahe. Heli kaudu ya nzao. Na ulangar meplonzo. Ya latif. Ya latif. Na magalero hoya mrumme. Ya jitole ya. Ansa mprosa. Wanzwe mru mshahe. Ya rega mru mshasuka na kirtasi. Haukaba na upe wahanyu. Ni wanawashe mtona kirtasi. Heni wakati malolo mluwa zero. Ni upuwezi tuwa mlata. Ni ujio na madeja nganyi naze nationalite. Wanga umahanyu. Ni wafanyo zekalo munu masula. Ni kamuastehi. Désolé d'aller boire un pédo parce que vous voyez que Tifania Vido, il a juzi, Tirongoa à haute voix. J'étais très fâché. Vaut mieux que j'allais boire un pédo parce que les jingles font ma demande. La plupart d'années, on a washé. Il est basé à nous. Et nous, à Katini, nous, à Wanawashe Matsu, à Nimtsona Kirtasi, et nous, à Katimano, à Nuanaume, Watsona Kirtasi, à Madani, Mokawa Zero, nous, à Jizimbisa, à Nourofikiri, à Intsumanza, nous, à Zaukaya, à Nyazemujom Pinisani, à Nimriabelan Rabo, à Pinisem Rumahae, à Mrumiatoise Marizahae, à Tsahamra déclaré moi. Yidja ou la maname, tu rends baissé un peu. C'est Sambabi le dit, parce que le dit ou il est au lifou. Salut Raïsa. Ou la maname a djambia, ou la mroumche, ya ou kaya, n'soujiviwa, y helikao, ou di comporteo, ya bana ou, goutsongo ou zingara, goukome el yanzao, midem roumaho, c'est pas bien. Hamambia ya ou kaya. Wanrujua ulofanya blagi wazini. Eka ni komia kwa bukajalala dienami. Ula mrumi haone ya ukaya. Ula mrumshe. Katina atamba pitiye ya umfikiria. Katina atamba pitiye ya umrespekte. Ija idumu ya manamshe ngula wazini kabula. Bada ngufanyo hazopani. Ya maname yotimizi. Yoyenda katunga ula mrumisha haa. Ika mgon mausi kwa mwambie bosi. Ya ukaya silvuple. Mide na bie mrumishi hazini. Mide na demando la gemu mshahangu, njoha nzabe manangu tabio, ya mlumeka ja ezite, uzi ya mshahangu, ya tsende o hazini. Ola patulamba, namna jenjo ka umzia, ne mshahangu fanyo hazini jema. Haba njoha nzabe ya zie pasku manangu tabio. Ya ba mlumewa ye, ho wasuli a cette phase, pasku il était déterminé. Hapa seke mshahe, gujo mrespekte. Finalma jambia ula mshahe ukaya, zia hazi, ntunsa ujo hazini. Au kati ya liwezo ufanyao. Halungu hata unruba le mrumshe. Ngusorte dena ula marabu. Walopa ni uwaidi ya latifu. Wanasho hangu. Wanasho hangu. Ni umanzani. Ni umtukuzani. Silvuple. Na mwanzo wa manzao ni. Na mrespektu wanrome wa mwanani kandru ni wanruashe. Ye mrumewei hawa anza. Hahulona tujaka na ruguza hao. Ha ou d'un guet en cueille une femme. Y'a la tuif. M'lougoujitolo y'a le m'loutsona, n'emblou en champé. Ni m'tsona ni de m'lou à péou. Wana me wanga watsona kirtas. Wana la wana watsona kirtas. Watsa hawan wa déclaro wana. Watsa ya wa waton in deza. Bari deja ou deja wasa wa wazir. N'emblou m'lisim goubauris. Amambia ula mwanamshe kazi, mwanamshe amba nisinauzia. Amabeka kujazia, zembe zangu gamjuma patro ya hutowe. Ilara hai jenda ambia patro, ambeshia. Ransi ngoma,
Borazini wandu jo utsabu. Wandu jo utsabu wa samdu kado zingana du fila mdu msi wa wandu. Zapeli zinu vile manade mwanu. Wanade mwanu vile mango go waziru wa apeli shiguna jana. Mrungu waziyo. Hawa uju wa ukazi jesu ya mdirect. Changwa fanyo expert de zapeli. Ula mwanamshe bade mrume. Hamambia ya ukaya. Gamjohenda nede nabie patro ya huzi hazini sevre ya mrumshe hara ngwa bangena na sepise iyo ya kweli shahadi waza ya ukaya vale mwana ola ye mbabanda ye wa ye hajo joendi ya ukaya ye mwana we ya mdeklare mrumrajina na mide mbaba hai ule mwana mshabili dingwani hede hambia ule marabu ukaya s'il vous plaît. Narifanya ba ye mwana mmeola kachaba de mruma hangu. Gwanzwari ntolo hazini na boze kertasa zirumiao izo tizahai. Yala tuif. Yala tuif. Ya Rabbi. Ze kertasa zirumiao tizahai. Fanya namna. Ne ya tolo. Nizula marabu ki marabu ngonde Burundi. I marabu ngusorte dene mwana mshe. Yedi hata wa uziro. Ye mapese manamshi ya kwa ulibwa. Ye mrume kayaji. Ye mrume gudute kabala yo unika hati marabola. Ika oblige ye marabu. Yedi yao ni patro. Yabi ukaariba nza kiltasu ya rumiao. Zintiza hae. Wede mrumisha hae. Mzazi wa himana. Hatsa uwa yedi ya banase mruma hae. Mrume ya mlola. Ulibwode ni atava satu itimizi. Ya here se pisalo niyo. Izo la mwanamme. Hamilenda balieza kweli yaji. Ola mwanamshi hamambia ya ukaya. Kajaka kangwe mbidi. Hamambia ukanza unibalanse. Tihu balanse. Ye mrumshi hambi ya mrumme. Ya ukaya ukanza unibalanse. Tihu balanse. Ye hajo ubalanse na unga unakirtasi za kwa libo mrumshi. Yema ne mrumaho ya bagundi ya hufumbu wa hindi. Na ukaya ngo sorte da wene marabu mfanyo hazo pani. Sepa bian. Yema marabu wangu dongo ukomeya. Yo hupapara, yo kumale dufi. Yo hure mamabi le dufi. Deva tomari ne mrumaho ngearma plonge. Nguwana zijirio. Nguwana zijirio. Kome mrumaho tuka hurata avec ce bêtise. Gotodo ula wahazini rane ne mrumme. Bada ngofanyo hazo pani. Ye mrumme yotimize plonge. Gondo da honi rahi jaka huwa suli. Na wukode ula wahazini hana ye. Hede harenge mwana. Na mkira dibuwa nasho hangu. Banyu ujwamba tulamu yori detest. Mumanzani gamzijua ho. Mumrespekteni gamzijua ho. Shaga mwagzajireo. Gampauma. Uriisa. Ududusa. Zonu kanai. Mruma mbaje, ewa banodo wani balanse. Tika udute, shabanda hubuahanyo ukonfirme, mara haba menji. Ola mrume, katujwa ureje hula hazini. Na wa mrume yafanya hazima haminji. Yako ukabora nguhali. Yaka ujuha ya jalo le, dezole le kalima shaga mlambo. Haka ujuha ya jalo le ilaso, dezole, maswa, somahani. Hasi hii, Marseille, haja halo la ilaso, na aboi hoya kwa ukaya, haka tranquilo hazini ho, maha na maha, bese godu yafanye, maha sita, rangu wakati ya kazini ho. Yajia huloli ya ubalu nda hula. Wende wa mtowe hazini. Na aboi wewe kahutolo, hujo hunabahanu wende bada gao na resepise, ya autorizasyo ya ufanya hazi, shau kaondoa balanse mrumme. Wanasho hangu, qu'est-ce que vous pouvez dire? Izi ankilizanyu gizonda huya Rabbi. Botu la denonce mwanamshe, c'est pas moi qui va la denonce. C'est son mari lui-même. Parce que abase mwanamshe mwambia roha wende izaha. Haukaya kutina randu mwosoni mwangu.
wati mwanamshe ya hurengana kirtasi. Hukasa mpapie kwa mtomari. Emruma hao ya vantaja kaniyo, haka ufanya hazi, haka uganye mapesa. Haja hahulola, hahubalia hundarumu na mjuwa, ganyi yabo, humira hata hamungu wa mnika mapesa. Emruara kone semana. Hahurenge hazini uhazini hao. Gofanyo hazi hopani. Eske ho huja urenge mruma hao marabu. Ya Rabbi! Kwa gara aminu kwa rabu kwa naurishida mvu za mjibu wo. Kwa tina nchida, o kwa jimahaba hanasi, kwa tina resistansi hanasi, o kwa jiani, o kwa jibadiandro hanasi. Yezo wao na yabu wa interesi hainri. Ise ka wupu se mlumahu mbalansi hainri. De marabu sinema. Ika maudu kujosputia hutinzi. Maudu kujosputia ukazi bahani. Finalement, on bien mon âme et des ailes. Et mon âme, Kajaba qui gagne Jimzima. Ça, c'est normal. Il y a qu'un dia pour dire vous balancer. Et d'abord, comme il y a un baba et moi, Gamsa Hosamani, c'est le cas la France. Chanam Tunde, Bamidina Saham, j'ai déclaré mon abbé Kim Johnny Fung. Chassouana, on m'a dit qu'il y a un subra. Rogu hamani zonga sinapitie. Wanaume wangalo mufaransa. Watsa hawandu wa deklare wana. Wabakidi nonrosha hao. Wanashivu wa hungaze kiltasi. Wabandono nonroma hao. Wanaume wanga wajoju wa wabalanse. Wawakliya haruma problemu. Na wawasubir. Alaikum salam masul kinaza alur. Madame Akubu original. Long vie à toi. Nyezi mguna niki khatima njema. Woya kawai mrumshe de balance mrumaha ho hazini ya unisike mrumme weze kitasa zirumiao izo tiza dare mrumme amambia ukaya gujo mto wa hazini dada gumposheo gawedeo na marabu utsona randoma ika onge kapablu epre ya huwa marabu. Il y en a tuif. Désolé. Sinon, je suis dans le deuxième sujet. Gardez-vous la prochaine fois. Parce que je suis vraiment dépassé. Njaka Olinde Yaukaya. Le Mrugulo, le Mrum, Shadjaki, Adjali Mamru. Hataya joué avec la vie de quelqu'un. Yemahare Mrumme Akahuloleya. Nembere Akahutlia. Iholo Hazini Iho. Ya kausimbu hara heja hujua. Eske se kwa l'avantage ya Rabbi? Se kwa l'intere ya Rabbi? Subhanallah. Kari tsulolo walona ze papie. Rijwa uvu kari lone watona. Bela anlaka ya utona kirtasi. Uwangu jonistehi. Yude ilo kontreri. Vomir lolo walona ze papie. Waji walori rende amade. Amade anidezenkaba wabamba o. Wadori simbua, wadori randanai, c'est mieux. Est-ce que c'est ça ce que vous voulez? Mruku jwe ya lola utso na ne mruya respire. Mruya vumwe. Ge unro kanyi mtso na zekiltas. Nine mluma pur. Rano alo na zekiltas. Watukuf. Gabwana washi wa peu. Gabwana washi wa peu. Mzeyam na manam zima gena 5 mois. Dizogo uji dibara sene mruma. Hasibabu marabu wa mafiti mnuka na imjibali ya nai. Awkaga jos mutili zambi. E manam shem komor. Ne manam mem komor. Si ujibali yandu. Mva wa mavushe mema. Rano na damu wanu. Hako winju wanu okwa jima ajika mdu tambuwa. Oka jiu ya la shinu ingri. Subhanallah. Ya Latif. Nyezi muna niki khatima njema. Unupe u. Bangarabu wa fitini ya nao. Ne ma vampir. Ne ma kalibosh. Wabiramo barini. Wapeu. Wabalaro
wahombi walio misiruni wabalasia nao shaka mdruga jaka ulida ukaya mrumishe mru ya mlola gujona ni akisirani herede nisumbiani ya balase mrumme haina usiku manamisho ya timizihazi ya utwende haroha ya mrumme ya bakaruma plonzo ya kwe mrumishe ibidi ya wasuli hoda honi ende ya okipe mana ye nunu yendeza se mrumishe yo wasuli une heure de ta apre ya mrumishe atimize plonge hendo da honi merci beaucoup Zanata Saidou hendo da honi henda mrumishe mrumishe haroha deja nga sina une heure de temps kajendo da honi na boja kida la wazi kulungane dene marabola wende zao hende haba kiho ye marabu wa jahazini nguwa upani nguwa prepareo hasiba la dumre mama bila dufi ne mrumenge bala nguwono na udo msinya na betizi ye mrume abe yoti njema ye mwana msada ba ukaya ishia o hazina wa dufanya betizi detushe le ku de ta fama de toucher les deux filles de ta femme. Si c'était moi, toi et ce marabout-là, je me timise ni hopani, et police Jenny Renke. Ou tu la vois? Oui, comme répété. Si c'était moi, ouais, ouais, d'aouen et marabout, je me timise ni et police ni Renke. Aouka ou tu vois d'aouen? Pas nous gavouane de moins à résistance. Gaboro hoi kaoze kashini zadaria. Mwanesho hangu. Na mjirespekto na ukana baraka. Ganyi hunu ganyi mabledari. Kamtina nogoza hanyu. Mungu wanaume wa mlolani. Na muhimidie mshukurie. Mleto jihada ya. Panuma na mshenda ataya lolo. Utuna kirtasi. Valazi malizi lauzi tode mwana mme. Ode utoze malizi la. Shani kamtoa hindu. Gamjoba la rende Burundi. Mnenge grosesi madiso jiona. Maste hikayati. Kuna ulolo ni mkomori. Haizo wafanya. Eke mrumaho ya ubalanse. Ya marabu wangu joba kide na we. Ya hutimizi. Haukangu johuwa dawene mwana. Au lieu où la hazine, il n'est pas son mari. Non, il est plongeur ou guanzon tolo hazine. Et wade plongeur ou guambie hawara hai. Wamombio kaya wokatsina kertas. Nem guanzon tolo hazine. Na ou la dem rumma hai. Yam lola hishara shangunam tume. Yam anza. Yam anziza. Yam tukuza ya robi. Mesur komorienne. Nam nou accepte njema marendo. Namde jibwa njima marendo. Namkubali njima marendo. Mrenso upe u. Da urisa. Urisa. Gwajonu kaya po deja usa uganye vya. Bago narese pise. Ika hui hundu ema namme hui heze maliza. Tsu hatulo hazin. Huduma bia endeza. Gwansi kwa muswa hongo joka mwema. Maseur. O muswa hongo joka mwema. Jamais de la vie. Jamais de la vie. Nyezi mouna niki khatima jema. Nyezi mouna niki misomema. Je crie comme je veux. Ya utsoka d'accord, il a qu'à partir. Je suis pas une femme. Je suis un homme. Tu vas juger comme je parle. Vous pensez que c'est des sujets à rigoler? Que je vais parler, je vais bouder? Je vais bouder à côté de la personne que j'aime. Mais je ne peux pas bouder devant vous. Vous êtes qui? Njoka ou boudé? Quand on a des mots bizarres, arrête de crier. Parle doucement.
comme si vous êtes petite. Ah, que je veux dire, ça va mon cœur. Chérie, désolé parce que j'ai crié. J'ai essayé de me calmer. Je parlais doucement. Je vais parler comme ça, en privé, avec la personne que j'aime. Pas avec tout le monde. Quand je suis dans mes directs, je vais crier. Je ne suis pas une femme. Watukov, nyezi mguna nike khatima njema. Nyezi mgar nike musomwema. Nyezi mgar jale hirna baraka. Yari pwene shari. Shahuwa nadamu wapeo. Wajihansu atsoyele wa njema. Manamshi hamadoyi. Yatsoyele wa musowahi. Wa ukangu juka mziro. Hoto wa mrumahi. Yedi ya mfitini. Ya ukaza kilta sarumia o. Izo tizahi. Raili. Gwanza onge liberte total. Bade mrumi amba gujo mfitinia. Bade mrumi amba gujo mtuwa hazini. Uwedi ya utuwa hazini. Nguhu toa ukagwa mpocheo. Gosokta da wena marabu. Désolé, je vais prendre des appels. Mais, Msulenga appelle, Niazimunanik Khatimajema, en tout cas, deuxième sujet, je ne peux pas parler. Je ne peux pas parler aujourd'hui, parce que vraiment, je suis vraiment ouf. Gardjou Irongoa, Nambie Manama, Yamrum Shahai, Yavulzwa Dar Salama. Et bon, on a un mal, et au et troisième jour, le jour, mais sujet, chaleur. Et sujet, là, il est désolé. Boum!